Sasa hivi taasisi nimeshatoa maelekezo kama mkurugenzi mkuu, mwananchi yoyote anayetaka kupima urefu, uzito, anayetaka kujua size yake ya kiuno, lakini anayetaka kujua blood pressure yake atapimwa kwenye taasisi ya moyo bure. Tumezindua kampeni ya kujua namba zako na tulizindua kule Mwanza na mwitikio kwa kweli umekuwa mkubwa. Mpaka sasa hivi tumeenda Mwanza na tunatarajia kuanzia tarehe 16 mwezi wa 6 tutafanya tena hii kampeni mkoani Arusha, na tunategemea kuzunguka nchi nzima kwa kampeni hii ya kujua namba zao. Mwitikio ni mkubwa, lakini dalili ambayo inaonekana watu wenye viashiria vya kuwa na shinikizo la juu la damu wameongezeka. Kwa kampeni zote hizo tunazozifanya tumeona karibu 40%. Sasa watu hawa wanahitaji tu kuambiwa kufanya mazoezi, kuzingatia kwenye lishe na kula vyakula vyenye mboga na matunda, na hii itapunguza gharama kubwa ambayo serikali imekuwa inaingia kutokana na tatizo la shinikizo la juu la damu. Kila mwaka tarehe 17 ya mwezi wa 5 duniani kote tunaadhimisha siku ya shinikizo la juu la damu. Kama ambavyo mnajua, shinikizo la juu la damu ni ugonjwa ambao unawaathiri takriban 30% ya Watanzania, na shinikizo la juu la damu ni ugonjwa ambao unasababisha idadi kubwa ya magonjwa, lakini vile idadi kubwa ya vifo duniani. Sasa katika kuadhimisha siku ya shinikizo la juu la damu, huwa tunawapa elimu wananchi juu ya uwepo na dalili na matibabu na namna ya kujikinga kuweza kupata tatizo ugonjwa wa shinikizo la damu. Duniani kuna aina kuu mbili za shinikizo la damu. Kuna aina ya kwanza ambapo karibia 90 mpaka 95 ya wagonjwa wote, na hii ni ile ambayo kwa kiwango kikubwa hatujui ni kitu gani ambacho kimekuwa kimesababisha shinikizo la damu. Ni 5% tu ya visababishi ambavyo unaweza ukajua kwamba hii imetokana na kitu fulani ambacho kinapelekea kuwa na shinikizo la juu la damu. Ni ugonjwa ambao kwa lugha ya kigeni ni silent killer, yaani ni muuaji wa polepole. Watu wengi ambao wana shinikizo la juu la damu hawajui kama wana shinikizo la juu la damu, lakini kwa wale wachache ambao wanajua wana shinikizo la juu la damu, wengi hawatibiwi. Lakini kwa wale ambao wanatibiwa, sio wengi ambao kile kiwango ule utumiaji wao wa dawa napelekea kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Sasa ni muhimu kuongeza uelewa, kuongeza ujuaji kwa wananchi kuhusu shinikizo la juu la damu, kwa sababu moja, ugonjwa huu unaweza ukazuilika, na utazuilika kama tunaweza kuwa na mtindo bora wa maisha, tukapunguza matumizi ya pombe au kuacha kabisa, tusitumie tumbaku na bidhaa zake, tukawa na uzito ambao una wa kawaida, lakini kama na ulaji unaofaa, lakini vile vile kufanya mazoezi. Lakini vile vile kwa wale ambao watapima na kugundulika kwamba wana tatizo la shinikizo la juu la damu, basi wanaweza wakatibika. Na tiba ni muhimu kwa sababu athari ambazo zinapatikana au zinatokana na shinikizo la juu la damu inaweza kusababisha kutokuona, kuwa na upofu wa macho, kuwa na matatizo ya figo, tunasikia watu wengi wanasafisha figo, kuwa na moyo kutofanya kazi vizuri, kuwa na tatizo la shambulio la damu, lakini vile vile kuwa na hali ya kiharusi.